Uangalizi watukufu wa heshabakati la internet ya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Simtiniani ye unwan. Ya hangu yao. Ya umone sani ya ukaya. Harma wakati utumshash. Wakati uto doka muda mle. Simtiniani yao ya ukaya. Ngarjo urudi babo. Rimnikeni. Ba la interview la hangu mimi ndamina mzaze mwinyi humzaya afano yo post kaunga sinalera ban simanzi shianiyo ya kaya itso kule yabo garjor libabo rirejeze scoop ya bili ya uhuisha e daula inu waka rirongozi wane mongozi ya waka ya eke daula angiyo ibili liju ze farka zo kazi kambili sha zo yukanzima do uhuisha handani e daula Garjon ro ya kayanga bo wana wakomori sawan wara. Baishwa wahimiliwa nilitengwe la hedaula ya haki. Warenga mfo wafanu wa uhuzao kisiasa. Wanduanu nga mwajuao wararo. De le purunku la Zalwan et le purunku la Abdou Hassan. Nemtsoche wa metro Faham wa metro Saïd El Aref. Nemjanji wa Jibril. Wandunda wa owararu wa odowangu Champa. Wa rwawa ya ukaya ngwanzao wa onensi inu. Itihedam warengele suala la humfu wafanu liketa sababu la mtodamu harumai nsi hatu wanruda wao uo wararu si wafumbwa yao lelepurunku la zalwane lepurunku labdu Hassan ulio adala ako nemtsoche wa metro Saïd El Aref nemjanjimu wa Jibril wangu wao wararu wapanga namna ya ukaya wanzao waone entsinu itsandalie hamiro ya damu uhusu le suala la humfu wafanu mimi hukaya mwana mkomori mtangazaji na hundai makamu ya consultant de la République. Tijusa shehitwa ilini huyishe enti hangu. Ni huyishe enti hangu itijihunde harma bendesa. Ni huyishe ye daula ya hangu itijihunde harma bendesa. Sile regime ya azali mana yonge jolawa. Régime ya azali yonge jolawa. Sha iho hale hata ijoka uroha. Sha dili taifa la Komor. De daula ya Komor. Ni huishi. Uhusu le suala. La heze video. Zandrabu. Zishanishiwa ono anruwa uwararu. Linuti jawabu la hao uwararu. Hakami ujibu
mru ulohuri. Ni ujibu mru ulohuri. Mbikao ngujo subuti. Geno unafasi ya wahahe. Wa ujua ya zungulie harmenti ya hahe. Ye mjanji. Mhu. Wa Jibrilu nga mjua ukakati huri. Hafungwa. Gizi funguoni. Bonze. Ye mtsoshe. Wa metu. Saide larifu. Gizi funguoni. Ngobonze. Ele purunku. La zalone ele purunku. Labdu Hassan. Gizi funguoni. Gizi funguoni namnaje. Kana ujwa uroha u. Ho hao, ho mahurani hao, ho mazambani hao, hunji ya moroni, wa wama deteni, wa wandu wafungwa, wandu wao wa wafungwa harmenti ya hao. Hakamri ya fungwa, yekaji uzunguli ya harmo mjiwaezi. Wa utilu wandu ni wajibu uwa, amruna dunia. Wa utilu wandu mimi ni wajibu uwa. Mi ujibu mru ikawo nge huri. Nge hamanda mi, wanulo huri. Nejuwabo tasi. Amreme kostumi ya hangu, tinjawo garini hangu. Tikaya harumawo mjiwaezi. Tifanyazi haziza hangu. Nga mino unafasi ya wa hangu. Abunga mi huri. Abunga mjojibu mru. Ujonde ya ha, ujonde ma ha, ujonsindi ya. Shamru ulo huri. Shamru ulo huri. Mru ya hafa na mru ya fungwa. Wunga mumjibu ni mreli. Wazungu ambaka, on ne tire pas sur une ambulance. Mbukado fuma, janaza. Mbukado lisamizinga usonu majanaza. Omtona maondu wa mbukwa waru majanaza. Abo njajojua, wamba gamjovanu, njeni wajibu. Taibu. Tisha inshi, lohokaya, Harma muda, utso, wahale, nga mjordi babo, ni frape fort, hausove le taifa la hangu, e daula ya hangu, ni anzao e daula yinu. Ikai harma amani, nga mjordi babo, ni frape, nuho frape, do ujana scoop ya interview, ya vili, un deuxième épisode. Emana nanzi hayabo na teo unwani yo nga sinalera. Hindi. Ndabo njua wizo mimi nifanyao. Ha, ndabo njua wizo mimi nifanyao. Kaindi haza hangu nga mwimetrize. Ema suadiza ma journaliste. Ema suadiza ma journaliste. Je répète. Ema suadiza ma journaliste. Ma activiste. Walio harmenti imu. Wajua wa uzungulia watu fungwa. Jabdala agwa buya fungwa. Ema aktivistu na majurnalisti. Watu fungwa jabdala agwa buya fungwa. Haka abdala agwa hafungwa. Abdala agwa hafungwa. Ho hao. No maramba ni ya liyo. No misiru ni ya liyo. No mumpado ni ya shili yao ya kwa fungwa. E mwana mkoma uri ulonga zija, haulo mtsamu. Ulonzuani, haulo mwali. Ya soto to usiha harumawo mjiwezi. Ya bo hafungwa. Ya bo hafungwa. Ya bo hafu. E mwana mkoma uri. Ulio hunu maswani. Usoto to uroha po mijini ya liyo. Niho ya zaliwa. Ya siha harumawo mjiwezi. Ya bo hafungwa. Abo wo hafungwa. Post na janyo ya buya nga mjordi babo nifanye interview ya vili. Deuxième épisode ya hangu damina. Nzaza fanu. Tida baha, tido nifanya ho. Hakanja kazalera. Tida baha. Chailanzi ya uruhusu ema aktivisto. Nema suadiza ma journalisti wa Lokomor. Walo muruni. Nwalo mzuani, nwalo mwali. Wahunde accessibility.
wahungewo unafasia, wauruhusu, wende wakurubie, mzaza fanu, wafanye interview, hamada ila naifanya, hena mna wowo wanzao, hena mna wowo wanzao, amanzo tiwanike fursa, yansi hundaru vanu, wafanye izo nafanya, wafanye izo mimi nafanya, nafanya ze tatibu zonti, nuni kurubie mzaze wa fanu, yambeze kweli, ili nizimo omuro nele zaha lanzoli sisiwa, wansi juvanu ni Jibrilu, na sede larifu na dala agwa. Yede misio ya hangu ya ntowa. Na hiyo tisa sifanya, mana wakomori wa wenji wa wakomori, welewa, ndro ya ukaka urongwa tindami, shiaka urongwa mzaza fanu. Wakomoro wenji, waelewa ya ukaya kaurongo wa sindami, mitika uzisa masuala. Shia kaurongo wandu, mzaza fanu. Yabo, haruma mafumfu mengo shenda na shenda, haruma jana, ya hema suwadiza ma journalisti walo Komor, nema aktivist, walio harmerezo, walo Komor, uwinji wa hao haruma mafumfu mengo shenda na shenda, haruma jana, wawa heze daula za haki za mafiti. Wawa heze daula za haki za mafiti. Ah, nge namu aksede. Namu aksede. Mwende. Makurubie. Mwafanye zonafanya hata na hundra. Mzazafanu mwende mwafanye hamadami zonafanya umsuali. Ya jane versio inrojina. E katsinda ila. Bami imi, si unru zinji, zinji hogarini hangu, wanambahiza, zinji yanambia, zinji, zinji yanambia, ika uzo kajaza mba haruma intervu. Si unru zinji na mzaza fanu, ika uzo kajaza mba haruma intervu, shanda wanamta hogarini hangu. Mina ena mnyezi mungu subwana uwataala basi, ne malaika ne mashehe. Loaishia, izi anambia, watina ukati maanregistre. Nja maanregistre, mana misilo fanya espionage. Nja maanregistre, paske misilo fanya espionage. Izo na maanregistre, si mtaharavi, ngawe ravi, ni husu ali. He kamera ya hangu habage ravi. Izo nizo na mtiniani. Sha izo yeye anambia, izo zinji. Ils ont zingé au lorizo d'ami en tant que journaliste. Gamjo Ibabo, ni rejez interview à Rigi, il y a des gens qui ont été mis en place, ils ont été mis en place. Ils ont été mis en place, ils ont été mis en place. Ils ont été mis en place, ils ont été mis en place, ils ont été mis en place. Ils ont été namliche, namrenzi, imanahe, obahanyalala. Ya ke tranquille. Bah, il y a des messages à Kaudja Ibe. Les ala njuzi sao abaha, d'abaha, mimi njuzi sao. Mana hindi ni mzata fanu. Ya Kaudji déplace ya nsahe. Nu akati na msaha, haka haharaya. Si ve handu me no ve handu me hata kaka kauzi jibu. Mana hindi ni ya Kaudja jana. Juzi plito, ya jaja za interview. Mana hindi. Iyo hata naba haa, iniba hanalala, amdo juzisa. Iba naka unza haa hindi. Hakanza ya nike jackpot. Por mwa, hakanza ya nike jackpot. Kamala, ka wanungwa rao, umluka, waheyen tombola. Ila tombola, ya kanza ya nike nunu. Nunu ahunre tombola. Nunu ahunruye tombola. Ya ho tangazaji. Nunu hakunduye ntombola ya ho tangazaji. Yoni yo, mzaza fanu ya nika, le jackpot. Amwishio wanu wanipara uhari, hajimba eswali, hambati hulo ha 5,000 euro. Interview la, ye valori ya hayo 5,000 euro. We mtiti bobo hajimba eswali. We mtiti.
Yombabititi, il a jackpoti. Inunzi, yahudumu lwani wanduwararu. Mazetwani bunrihi. Mazetwani bunrihi. Inunzi yahudumu lwankolo. Ni mazetwani bunrihi. Jibrilu na Abdala Agwa na Sedelarifu. Wapanga nkodo ya ukangwa sahao watie daula yunisihe miwa ma miwa damu. Ele daika la pulwa. Lede la ziyo umro. Nele zaha la maji. Ibrahima inus. Ange uwe daula. He daula getuka humnika 5000 euro. Tu te rakote. Wajimba isole, wazuka yeziliwa, yeziliwa. Za interview hamanda ilana yufu. Aka ila, mtaka usove rejimu. De daula, de enti ya hangu. Ila interview ika uharmole mengu. Harmole mengu, ila dinike vanu, lizamba wanu nga mimiliardere. Shanga mjuweze na fazi. Za enti ya hangu, ila jackpot. Hala futi shango chovumbu wana 5000 euro. Yumba bititi. Yone mba kafe. Yone mba kafe ya hangu. Nemba mafura ya hangu ya utaugarini. Bo hajimba yiswale. Effectivement nga wajo ka recompense. Bade kaza la sumani. Zile ulo raisi wa heda ula ya henti inu. Effectivement nga mhu konfirmo bo hajimba yiswale. Nga wajo ka recompense. Il y a une interview là, parce qu'il a déjà sauvé des Daoula, des Amani, il y a un Tiahangu, il y a un Kawihifadi. Des Amani, il y a un Tiahangu, il y a un Kawihifadi. La vie m'a badi, badi n'a pas dit. Badi est ka Azalia Soumani et Batar. Badi est ka Ibn Haram, nous sommes Ibn Haram. Badi est ka Azalia Soumani et Batar, Ibn Haram, nous sommes Ibn Haram. Mbaba wahed daula. Mhum wahed daula. La vima, la vimu ikane. Gejo ungana na recompense. Chati 5000 euros. Izoga mhabiyo. Badie ke waziri. Wahe mali, wahe nsinu. Wana Muhammadi Abdurazak. Ye batari ye mnaharam. Wabacho joka recompense. Nagam aminu ka Muhammadi Abdurazak. Waziri wahe mali yahe daula. Nahalani. Badie kakarisina mawakala wa hensi ya hatu. Hakama wakala wa hensi ya hatu wajuwao. Uomuro. Neleza hala hudumuwa ni Abdala Agwa. Na Sidilari. Na Jibril. Badie kashek salimu tidera isi wa hema hakama ya juu. Ya hensi inu. Ahali jamali leili. Nahalani. Lunisoto hundana na rekompansi. Izunga mwabu. Claire. Donc. Rasi wa mganya. Buhajimba iswali hiwa 5000 euro. Rasi wa mganya. Buhajimba iswali hi. Wahimna 5000 euro mwazizao. Nimabieni ni magwamana wa heze daula zaaki. Kabla rane jafanya i deuxième episode. Kabla rane jafanya i deuxième episode. La rane déjà fait un deuxième épisode na mambiyo wano hanyu wa sengele mzaza fanu wende wa mhoji o winji wa hanyu nganyi ulaya yondi homlio mtedele yao ndi mlizao mnyanya no Macron. Macron a fait un coup d'état. Macron a fait un coup d'état. Emmanuel Macron a organisé un coup de force dans la troisième, dans la cinquième république. Pour la deuxième fois, pour la deuxième fois, un président de la République française y a fait un coup d'état institutionnel. Anyone wa sharia. Wana wa Komori, mlo ma Franco Komorien, mlo wonzi, Yulam Asumani, docteur Yulam Asumani.
Docteur Rafsanjani, il m'a rongo oué wambe, y'a coup d'état, Emmanuel Macron, y'a ifanya. Pour la deuxième fois, Ranzi, 1918-19, la dernière date, la dernière année de la Première Guerre mondiale, 1918-1919, 1939, 36-39, le Waka Huja et Front Populaire. Ijane Mashababi, Wajewa Faransa. Trois ans après, Wadiwa Vwami, Wawa Faransa. Wadiwa Vwami, Wawa Faransa, Nema Allemand. En 1939-1945. Il y a la Deuxième Guerre mondiale. 1945. Vous avez dit, Wahef Faransa, il y a Kaujaijai Kombolwa. Kaujaijai Kombolwa, ne marécani, ne russi, ne marafricain. Kaujaijai Kombolwa, Faransa. En 1958, ou déjà 62, déjà 1962, De Gaulle y a Kaurenga, y a pouvoir. 1958, ou déjà 1962, Kavati, Mfaransa, y a Kanana Fasi, y a voté. Kavati, Mfaransa, y a Kanana Fasi, y a voté. C'est les grands électeurs. Hama de système ya marekani lelo. E maraini ya kwa jaka unikiwa inafasi ya uvoti. Yani ye président de la République. Ranzi 1958. Uja 1962. E ma président wa kau Elize wa armée Faransa. Kwa jaka uvote wa armée et suffrage universel direct. Che wa kau vote wa indirect. Era ici Faransa en 1958 ou déjà en 1962, Kajakane n'a pas le pouvoir, il y a le peuple, le pouvoir du peuple par le peuple. Haka emaraya wa Faransa kwa jakawa nikiwa ina pas. Haka haina mduka ya tsoka unikwa na fas ya vote. Soa ka vote luandu wakana mali wakana na ilmu. Chema maskini kwa jakawa nikwa una fasia. C'est général de Gaulle. Une histoire, la référence, nini bo docteur Yulam, nini bo docteur Rafsanjani, ne jamais d'anim lio armé ou laya. En 1962, au Mahashi, ou Namajana Shedana Mengo Miranda Nabili, le Faransa ya Andisa, Hainim Faransa, ya Kaujua ou vote, et la ici, wahe daula. Yo de mana, toujours, général de Gaulle, ya kohanzi wanu wa Faransa pia. Luka wode ya jabuwa ye demokrasi modern. Ya he Faransa. Ya tsongeza olelo ye Faransa. Ivumbula o hasura ya njema ya uka wode ma demokrate. Et l'anzi 1962. Huja. En 1962. Yode 4e république. Ya Faransa. En 1962 ya général de Gaulle. La Kaurusu et constitution et Shariam Shinji, Shahe Faransa, Wahensi Ukaya, Hainam, ou je vote wange président de la République. Et Sirkali, et je vote wange premier ministre. Et ma député, et parti, le majoritaire, et parti, le majoritaire, à l'Assemblée française. Il y a des jours où il y a Kenti, Itsungue, il est premier ministre. Il y a une constitution, il y a Badiliwa. Quand il y a Badiliwa, Ranzi de 4e République, ou déjà 5e République,
kabati presida yao ya jayabadili umkonti wa henti ya faranta ye parlement ou aloma majoritaire ou aloma majoritaire wodwa kuhanti ye premier ministre elelozi jaje Emmanuel Macron sur 500 députés sur 500 représentants de la nation française 200 députés wodwa lo majoritaire harma ye front populaire Et Front Populaire, il doit l'eau, ma majorité, l'eau en doit mes l'argent. Ou doit l'eau, ma majorité, avec 200 députés. Avec 200 députés. Emmanuel Macron, il est Hafanya. Hafanya, nous, Hafanya, ma pindouzi, Harmane Djumbala, ma wakala, monokaya, Et ma députée, Wakanti, Mélenchon, Hahunru, des majorités. Hani Bimana des Front Populaire, Wahunru est majorité. Hahanti est Premier ministre. Hakahende ha Dubuyabo, ha Sambaza y ensemble. Ha Sambaza namnaje. Et ha, ni Sorenga est corrompu. Et ma chef de parti, Waliyo à l'ensemble. Yewarenga, ola wujoni kwa jia uwe, wujoni kwa jia uwe negosi. Hafanya majoritaire, hafanya majorite. Ya heze parti. Contrairement, ye sharia mshindi sha faransa, shiharaza. Ye sharia mshindi sha faransa, ranzinda harme 4e republik, ne 5e republik, shiharaza. Hokaya ye premier ministri, ya tsilawe harma ye parti, iloma majoritaire. Yo coup d'état. Mana hindi ni nini. Ma franco-comorien. Ma juriste. Mdungo utowa wa mnyanya banu. Notowe maarifa. Waka kamtutu wamba mnyanya bahi. Kanja dosubuti nambie. Emwana she wangu. Doktori yulamu ya wakanguto wa mnyanya. Asha yodi langaji. Jadosubuti nambie emwana hangu. Doktor Rafsanjani nguto mnyanya. Waka yodi langaji. Nanzona mbukaya, ijuka wala dhinike, rikari hundu nafasi, rishilia, ze sauti za hoana, watukufu wa owa ili, warionese, ezajiri, ni namna Emmanuel Macron, ya sankada ya konstitusyon, ya he faransa. Halafu, gambrejo hunu waba azali, diktateur, pour moi, azali. Se nationaliste. Azali kataparo lauza ukomea e konstitusyon ya hatu yende kinyumeniyo. Nga mkazo yavo, mau njeni mnikeni zinrungo za hezevo tiza wizi za jiri vanu ranziri renge yestiklali. Na kabla rare jarenga yestiklali, ele bangano la siasa la kabu harivano, uhusu zevoti. Reza Sidi Mame Cheki na Sidi Ibrahima. Reza Hema Wakala wa henti inu pia. Itare hinga sinio nga rijo huja rijeli mwele sheni. To sana salamu hujuya hanyu ala barakatillahi.